Kwa siku nne waliishika Kenya mateka. Na matokeo, watu 67 waliripotiwa kuuawa. Lakini moshi ulipomalizika kufuka, swali kuu ni kina nani waliohangaisha vyombo vya usalama kwa siku nne mtawalia hapa Westgate. Huku macho yote ya ulimwengu yakipiga darubini kwa mbali, jicho pevu sasa linakuumbulia yaliyojiri ndani ya Westgate na kufichua operesheni iliyozingirwa na siri na utata mkubwa. Hesabu zipi zilizopigwa vibaya na kuzamishwa kwa orofa mbili za jengo la Westgate? Jiunge nami mwanahabari wako mpekuzi Mohamed Ali na mwenzangu John Alan Namu katika makala ya Jicho Pevu na The Inside Story mwezi huu.